katikati ya kazi ndio kinachotokea. Ni uye radhi, lakini tunaendelea kunguruma hivyo hivyo. Sapong Michael, Michael Sapong, iko pasi nzuri eh, hey! Yakuba Sonyi ameficha, anamlazimishia ndani kule, anaweka mpira kule. Arba bisufur, watu wanapigwa cha nne hapa, Wakongo makonzi, papa bosi amboka, mambo ni mazuri, mambo ni murwa, mambo ni burdan, wananchi wanapata raha nzuri, kilele cha furaha pengine kuliko wakati wowote. Wameanzia hapa, GM Michael Sapong alidrive akakokota akaingia ndani akaweka ndani Yakuba Sonyi akaificha mara akamwambia brother hiyo hapo, tazama mpira ule. TK Masa Tunsila Kisinda mara pili anafunga katika VPL, amempimia goalkeeper huyo hapo, senene na daka hapo, anasikitika kwamba nimekufa mia lakini msima anapumua.